kwa watatu hivi ama wawili, simfumilie. Mimi simtaki. Yeye ako na anamgonga rungu vizuri, that's why mnampenda nyinyi wote. Wewe huwezi gongana rungu vizuri na nikose. Alafu hapa kataingia box wakiona tukiosha gari. Hey, sasa mambo si uniashie kanaba kako, nimeona ukipita pita hapa, at least tukue mabeshte. Mbona si tunakujanga kuocha hii ngali hapa, at least uniashie tu kanaba tu. Kwa nini? Hapana. Na kanaba ka wash. Si tunataka kwenda job hapa. Aizi, hapana. Hata kanaba? Hapana. Sawa basi. Ni kanoma haki. Kini ni sawa tu. Kuta tu hapa. Unataka kunipea? Aizi, acha nikuje, acha nikuje. Niandikie hapa. Meda. Wezi niandikia namba ukiwa nje. Hapana, acha nikuandikie hapa. Sasa. Poa. Na venye ulikuwa unakaa kama uko na bio tena umerudi. Wewe unataka tukue friends. Sasa. Alafu. Na venye umeki bio, okay, haina shida basi. Unaitwa nani? Naitwa Maggie. Maggie. Na wewe? Sijaisikia Maggie akiwa mbaya hivyo. Okay, feel at home. Sawa vizuri. Kaya santi. Wa, Maggie. Hey, yani Maggie si niite Maggie, unaitwa? Naitwa Peter. Ehe, niambia P. Sasa unaenda wapi na huko? Nilikuwa nafika na hapa chini. Lakini umeniteka tu. Wa, sasa nikuulize. Unakaa tu hii area? Si mbali. Oh, unadili na nini? Unafanya kazi gani huko? Nafanyanga boutique. Oh. Yeah. Oh, that's good. Yeah. Oh, mimi ni mtu wa biashara. Mm-hmm. Sana sana na deligi na transport hivi. Mm-hmm. Basi kama hiyo unaona hapo. Mm-hmm. Yeah, lakini mimi siendagi na hizo sasa. Nilikuwa nasaidia msee wangu hapo kuwashawasha ngali kidogo. Oh, so kazi ni yako? Kazi basi ni yangu na iko na zingine hivyo kidogo kidogo. Yeah. So nikuulize swali personal. Sijui kama utamaid. Sikuwe personal sana. Yeah. Yeah, si personal sana. Ehe, niambi. Uko na boyfriend huku ama sponsor? Niko na boyfriend. Oh, that's good. Hey, you are ni poa by the way. So huwezi penda mtu mwingine kwa saa hii? Tuseme ni poa. Awabanga tu Mungu tu taimenye atanipee kademu. Una? Anipee tu kademu kenye, yani kademu yenye kakiulizo kama kakona mtu kanasema Okay, so uyo mse waku unapenda na? Mi nampenda. Nampenda? Okay, iyo ni poa by the way. Iyo ni poa. Ayo pia mimi siku moja nitapata tu kademu kazuri tu kama wewe. So, okay, unasema uwezi taka mtu mwingine? Mtu mwingine? Umesikia wapi watu wanakuanga wasichana wako na wabwana wawili? Haina shida basi. So, ni okay, wewe okay, mnapendana kabisa, that is. Mimi nampenda kabisa ile kabisa, Mungu anajua. Well, that's serious. Sasa, kama unaweza kubali, na naomba tu ukubali to confirm pia yeye kama ni mzuri, kama tumcall tu kama kubali, kama ataitikia kupik simu tusikie kama upigie chali yangu. Lakini sitakutaja, please guy. Wacha kupigie chali yangu. Lakini sitamwambia ni wewe. Unamuongopa? Sikumwogopa, ni venye unajua kuna kuanga na ruhusa, ni lazima
mimi nikimpigia ni sawa wewe. Okay, sitakutaja. Utanitaja? Sitakutaja. Uh-huh. Sitakutaja pahali. Nitamcall tu nimwambie tuongee tu kidogo, lakini sitakutaja hata kidogo. Uko sure? Eh. Please, please. Nipe tu kanaba. Usinitaje. Siwezi. Usinichome boma. Siwezi. Usinichome. Siwezi. Nipe tu kanaba tu. Yake? Enye anatumia usinipe namba enye atumia. Ah, usijali. Eba tu. Leta tu. Sita kutaja. Utanitaja. Mm. Sawa. Relax. Hata kako kakitu naweza shukua kidogo tu na nalale kidogo. Mweke loudspeaker. Mweke loudspeaker. Okay, ako wapi? Ako bali ama makoeli? Ako, mi alikuwa ameniambia kwa job saa sijui. Oh. Anafanya job nuko uptown. Oh. Hey, ni aje? Hello. Sasa? Hello. Mambo? Kiti. Ako wapi mwenye simu? Tebu. Hayuko, na kuna benye mnakusumbua. Ebu. Aitwa Blackie. Muko na Blackie? Ebu. Mzi. Hayo. Okay, hiyo namba ni ya, hiyo simu ni yake? Tulia. Yeah? Ebu nione labda nimekutia namba mbaya. Utu mkoli tena. Ambo kwa ni umenipe na baya? Pane. Ni yake? Tulia. Diyo. The person you have called is not reachable. Kwa ni sometime anapeanga madeni. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Piga tena mara moja. Confirm. Number ndio yake. Kwa kwanza ni kama wako pahali wanasi. Kuna watu walikuwa mewa call. Ati? Tulia kidogo kwanza tujue ni nini naendelea. Si wanasubuliwa. I think kuna watu walikuwa wamemcall tena. Hold is not reachable. Lakini si imechukuliwa na dem? Imechukuliwa na dem. Akasema tunawasumbua. Mm. Na wako pamoja. Mnakuanga wengi. Yaani hii ndio mnandaga na maboi wengi. Sasa huyo boy wako maybe yako na madem kadhaa. Usiniambie ati madem, hebu mpigie tena. Sasa si umesikia wamezima, wamesema wanasubuliwa. Si maybe wako kwa bed, si I think tumwape time kidogo tusikie venye wanasema. Sawa. Sasa unalia tena. Tulia. Sirie. Hada lakini vijana wanatakanga nini walai? Okay, kwa nini? Okay, ni mtu wako na do, huyo lazima akuwe na do. Mwenye ana Do gani? Mimi nalipwa nalipa keja na feed kila mtu na mnunulia makladi, do gani? Na anaweza aje kuweka hao mademu na sasa si kuna bado angu. Kuna demu mwingine alikuwa maybe kuna mtu mwingine alikuwa amecall. That's why anasema wanasumbuliwa. Usijali. Sayangu. Pole. Yaani Blackie anena anacheza na pesa yangu. Kwani yananga pesa? Ni wewe unamsaidianga? Tulia. Pia usijali, pia mimi nimeishi kushezwa hivyo. That's why nilikuwa tunauliza kwa chua kwanza hii age mate yako hapa. Hakuna hiyo. Usijali, pole, lakini relax, nitakwambia. Si hata mimi siko sina mtu, nimekaa hivi for long, najua hizo tabia tu. Mbona si mimi nilisema kwanza ni take time, nitafute mali, nitafute gari, nijenge nyumba mpaka nitapata mwenye atanipenda. Pole. Si uko na gari, uko na nyumba, uko na mwenye unapenda. Pole.
Sahi nitisema kwanza nitafute vitu. Sahi hata niko sida sasa kutafuta. Si nimeona uko na vitu kwa na mtu, nimeachwa mimi. Sasa kama ujaachwa maybe mko watatu hivi ama wawili, simfumilie maybe. Sitaki, mimi simtaki. Maybe yeye yeah, ako na anamgonga rungu vizuri, that's why mnampenda nyinyi wote. Wewe uwezi gongana rungu vizuri. Na nikose. Alafu. Pole. Sijari. Hai. Sijari. Niko hapa na jinyi mwanaume mzima ako na gari. Cheka ujipanguze. Hadi natitemeka pole. Pole pole, ina shida hata mimi ufanya ni feel kulia, lakini sawa tu. So maboy wako hivyo. Kama ujafanywa, ujatendwa kitu kama hiyo, wako hivyo. Lakini usijali, that's life. Sawa. Life. Eh, sasa wako hivyo. That's why mimi nilifanywa kitu kama hiyo na nikaachana na hao kabisa. Ulifanywa na msichana? Eh. Maybe alienda kwa huyo black wako. Sasa ningefanya nini? Na mimi nilikuwa nampenda. Si nikasema nikae hivyo. Na sahi. Sahi nimesema nikae hivyo mpaka hata mwenye nitapata tu mwenye atanipenda. Eh. Kwa nini watu wazuri wanaumiza ngo walai? Eh. Mimi nilikuwa mzuri lakini venye nimeumizwa nikasema mimi siwezi taka hiyo ujinga tena. Watu wazuri pamoja. Sasa wewe ni mzuri. Sio, umesikia mimi ndo mzuri. Eh. Lakini usibone na venye uko na macho poa. Asante, lakini sasa si hata mimi nimefeel sasa okay. Hata mimi by the way ninatafuta tu kademu kazuri, kademu so kanakaa tu wewe, lakini sasa wewe unajua uta take time unheal kwanza. Pano, take time. You at least sikuwa unamkumbuka sana. Yeye yeah, ana take time akiwa juu ya mtu mwingine. Sasa yeah, ana take time. Sasa unaona aje sasa? I will heal on top of another. So unataka kusema nini? Si una mtu. Pole, sina mtu mimi. Msio unaweza taka mimi. Okay, kwani huko unamuonyesha mapenzi juu wanaenda na mademu wengine? Mimi ama ujai umpeangi wewe? Nini? Nini si pesa? Si mwili? Si mapenzi? Sasa mwili unampeanga. Si ametoka hapa asubuhi akaenda. Nimekwambia alienda job. So morning alikuwa amekuonga. Yuko umempea kidogo? Vibaya sana, di karibu nishindwe kutembea. Pole basi. So okay. Mimi kuongea tu kweli, mimi natafuta bado mtu anakaa tu wewe. Kadumkasupu tu kama wewe jue. Na si mtu mnono na nimeona wewe. That's why nilikuwa nimekibia kibia hapo. Nione kama utaingia box, lakini malingo ya Blackie. Niko hapa be my Blackie.